Alafu mnaona pale wajakoya. Wajakoya. Waje niwapatie. Alafu kule nyuma kuna bwana Kioni. Kioni wakili. Sasa nataka wasalimu tu sasa sima jambo. Watu wa Emali. Azimio. Waipa. Mimi kwa niaba wa mama nikiwa na mheshimiwa Rose Museo tumekuja kusema pole kwa ule kijana ameuliwa. Wamama tunabeba mimba miezi 9 tunazaa kijana na nauliwa. Shetani shi uchungu ya wamama. Uchungu ya wamama hawataona vizuri. Lakini vile Your Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Excellency Raila Amolo Odinga umesema ameongoza the talks. Mbayi tubune be umakendo. Kanati owo? Nebe umakendo. Nebe umakendo. Netu esi Kalonzo ndo kuna wea. Ondo wesi ukwa taniandu. Naboma ema. Ee neba ye kwale mindwa atabe kwale. Asanteni. Patie mwangi wa area pale pale pale. Baito moyo seo.